Wala nu wasala ni mpenzi mpeno msikizaji, ni matumaini yangu ufika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Majina ni Te Martin Mo. Senita, habari ambazo kwazo zinatufikia wakawa sasa nifika kuwa Senita Omeru Mwite Mithi Kalinturi ameweza kutiwa baroni kutokana na matamshi aliyoweza kuyatoa hiyo jana katika mkutano wa naibu rais William Samoei Ruto hiyo jana, akiweza kutiwa baroni na kuweza ambapo atakuwa anafikishwa mahakamani ama kotini kesho, ama ambapo kwapo sasa na inatumiwa fika kuwa anasafirishwa hadi mji mkuu wa Nakuru kutoka Eldoret, ndipo sasa kuweza kutoa taarifa kuhusiana na matamshi yake aliyoyatoa hiyo jana. Senata huyo basi aliweza kuhusika katika kutoa matamshi ambayo alionekana kuweza kuendeleza chuki ambayo angeweza kuzua rafsha miongoni mwa wananchi. Hivyo basi amejitokeza asubuhi, itakumbukwa aliweza kujitokeza Senata huyo na kuomba msamaha na kusema fika kuwa alieleweka vibaya, kwani mahala ambapo alikuwa anatoa matamshi yake haikuwa inamrejelea mtu yoyote wala kabila yoyote, la alikuwa anarejelea na kuwauliza wakaaji wa Uasin Gishu na Wahendred kuweza kumchagua naibu rais katika viti zote, na kusema fika kuwa yeye alikuwa anawarejelea viongozi ambao hawamuunge mkono naibu rais katika azma yake ya kuwa rais wa tano jamhuri la Kenya. Aidha, viongozi ambao walikuwa wamehudhuria hafla hiyo pia wamejitoa sana kumtetea Senata Linturi, huku wanabunge akiwemo mbunge wa South Imenti Mwite ama Imenti ya kusini Mwite Kadhuri Marunge akisema fika kuwa matamshi ya Linturi yaliweza kueleweka vibaya, na kwani hakuwa anataka kuleta mgawanyiko. Yote 9:10, usikose kujumuika pamoja nami, piga subscription ya Te Martin Mo, Martin Mo YouTube, na utaweza kupokea na kupata virutubishi, habari za kina na za utendeti siku zote.